Yote tisa kuwa huenda Nancy Baraza apigwe kalamu kwa misingi ya mashtaka dhidi yake yasiyoendana na hadhi ya cheo chake. La kumi, kupitia kwa wakili wake, sasa Kerubo anataka kiongozi wa mashtaka kumfungulia Nancy Baraza mashtaka kwa tuhuma za uhalifu, ambapo anadaiwa kumtolea Kerubo bunduki na kumtishia, swala ambalo jopo la leo halikufanya uamuzi kamili kuhusiana na swala hilo. Wakumbuka hii mambo yote ilianza kwa police station ya Gigiri. Ilikuwa ni complaint ya kwamba client wangu ametolewa bastola akatishwa. Kulingana na sheria zetu ni makosa kumtisha mtu. Hata hivyo, hatua ya Kerubo kumchukulia hatua Nancy Baraza hazikuwa kulipiza kisasi. Kulingana na wakili wake Irungu Kangata, si mara moja Kerubo alitaka kumsamehe mshtakiwa ila bila mafanikio. Hata kuna hata siku moja ashaikuja akaambia kwamba amsamehe akakata. Yeye amekuwa akitaka kumsamehe, lakini hilo jambo halikufuatiliwa, halikutiliwa maanani na Nancy Baraza. Na nashukuru Mungu kwa yale amelitendea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lake likiwa ni kupatikana kwa haki na usawa mnyonge na mwenye nguvu. Na kulingana naye, hilo ni dhihirisho kamili la uaminifu na ukamilifu wa mahakama ulivyo kwa sasa, kwa misingi ya katiba iliyoko kwa sasa. Lakini tukiondoka katika hiyo mambo ya criminal process, pana hilo jambo lingine la kuitisha fidia. Hilo ni jambo kando kabisa. Hilo client wangu atarifikilia, ataona kama atalifuata ama hatalifuata. Kwa hivi sasa hatujafanya uamuzi, lakini pana uwezekano tunaweza kufuata hilo jambo. Tofauti ya wawili hawa kwenye jamii inatengana kama ardhi na bingu, na ni kesi ambayo ilifanya wengi waifuatilie kwa makini, lakini ilipowekwa kwenye mizani, basi haki ndio swala ambalo lilitiliwa maanani. Job Mwaura, Citizen Nipashe, Nairobi.